Give me up! Go up! Get up! Every power! Go! Kwangaika! Go! Magojwa! Go! Lana! Go! Uchawi! Go! Manene aliyokufa! Go! Hey, umezima simu. Ulizima simu kwa nini? Yeah. Who are you? Nani? Who are you? Nakutafuta. Eh? Chukua simu. Who are you? Who are you? Who are you? Eh? Arakisha. Chini. Chini. Furuga. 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 Furuga yote. Furuga. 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 Furuga yote. Furuga. Furuga kila mahali. Furuga. Furuga. Fanya somersault. Somersault. Furuga. Furuga kabisa. Ita wenzako. Waite. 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 Nini yo? Nini yo? Nini yo? Tuwai kitu. Umeweka nini hapo? Umeweka nini? Aya, chukua mizigo. Ita wenzako. How many are you? Wako wapi? Kumi. Kumi. Wanaume wa wanawake? Eh? Wanawake. Mnamtumia? Eh? Kama nani? Nani wenu? Nani? Mnamtumia? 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 Wapi ishara yako? Ishara yako iko wapi? Eh? Vita. Vita. Mnafanya kazi gani? Tunatakana jiwe. Huyu. Mumeua wengine? Eh? Hiyo na nini umeweka? Na nini hiyo? Ni computer. Ni power yako? Hapana. Ni nini? Ni nini umeweka? Toa. Toa. Wewe ni wa vita? Wewe ni vita? Wanapigana? Mtoto wake. Mpeleke wapi? Mpeleke wapi? Wapi? Nyinyi ni my agent. Wa wapi? Ni my agent wa wapi? Mimi ni hati yake. Ni sawa, funga mdomo yako. Chukua mizigo yako. 1 2 3 Amka tu. Jina lako na shida yako ni nini? Kwa majina ni Pascalia. Shida yako ni nini, Pascalia? Apostle, mimi kutoka nikiwa mtoto mdogo, sijaishi maisha yangu 21 years. Ni magonjwa tu kila saa. Pasa, hata shule nilisoma na shida, na ngonjeka na kaa nyumbani tamzima. Nimesoma na shida, magonjwa pasa, kichwa, tumbo, na ndungangwa na hapa sana huko kwa bafu ndani. Na ujui ni nini? Sijui hata huku pasa, kitu inatokanga huku, inatembea huku kwa mgongo ikinindunga. Una mtoto? Eh. Kuna kitu kinakuitishaga mtoto wako? Niliotanga, mtoto wangu amengonjeka. Sasa nikampeleka osi, nikaona nikaa tunampeleka mochari, yani kitu yenye sielewi. Sasa umetoka wapi? Naishingi Njunja. Umeokoka? Pasa, napenda Mungu. Lakini? Nisijui ni nini na nizuilianga pasta kuendelea na mbele. Hata ukiokoka unakuta imeisha. Na mimi napenda Mungu, napenda kufanya kazi ya Mungu. Unapenda? Apostle, niombe tu akiniache kuteseka na magonjwa. Mimi sijaikaa na man 21 years. Hiyo yako yote. Yote. Ni mashida. Pastor, niliolewa juu ya mashida, nitoke nyumbani kwetu nione kaa shida zitaisha. Oh, ukaenda. Lakini kuolewa ndio mambo yakakuwa magumu. Oh. Pole. Kwa ndoa tena. Ukatoka ukaruka mkojo ukakanyaga mavi. Oh, sema Bwana Yesu. Sana mtoto wangu alalangi usiku ni kulia mbure kisirani. Sawa. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niokoe leo. Niokoe. Nipe maisha mapya. Nipe maisha mapya. Nitaishi milele. Nitaishi milele. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na sitakuacha. Na sitakuacha. Na kupenda Yesu. Na kupenda Yesu. Father, I speak healing in the body. Hautaagaika, utalala kama mtoto mdogo. Nimekupatia maisha mapya. Shh, lala. Lala.